Next pass on. Get seated. Thank you, madam. Thank you very much. Okay, what's your name? Komachina, naitwa Ms. RK. Okay, RK, welcome to our today's interview. Thank you. We are looking for a driver mwenye anaendesha gari kubwa na ndogo, but for a long distance. Are you capable of doing that? Umesema aje? Umesema tunatafuta driver mwenye anaendesha gari ndogo na kubwa for a long distance. Are you capable of doing that? Yeah, hata nimeona kwa karatasi huko nje maandika wanataka driver. Mhm. Yeah, na mimi naendesha. Mhm. Mimi naendeshanga. Kama juzi nimeendesha nikiendesha mpaka nimepatiwa zawadi. Let me see the gift. Nimepatiwa hii zawadi. What? Naona venye zawadi iko na yellow yellow, iko na green na black. Mhm. Alafu nimepewa zawadi mbili. Kama hii nimepatiwa ya referral. Niliendesha mpaka nikafika referral nikapatiwa hii. Hii nyingine nikapatiwa nini? Huko Retorot Hospital. Mr. K, we are not talking about drugs na kuendesha. We are talking about driving. We want a driver, a qualified driver. Lakini mata msukusema tu kweli, kama mtu unaendesha uendesha paka upewe hii sawati, na upewe sawati mbili kwa kuendesha. Si unaweza? Okay, thank you for coming. Tutakupigia simu. So ninaweza kuwa nimepita? Eh, utapita hivyo. Tutakupigia simu by Monday ukuje.